made on the 30th of July 1991 in the church office at Farquhar. We have five speakers sitting in front of us. Gawa. Mabinti kwa. Gile. Sunwa. Degera. Okay. William. Alfred. Dominique. Michael. William. Thank you. Mbuzi, sha. Tena, mara mbili. Mbuzi, sha. Kisa dawe mara mbili. Ni si lazima kuseme Kiswahili. Ni mimi tu. Kusema sha. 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 Koko. Kuku. Mbuzi. Turudia mbuzi, eh. Sha. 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 Okay, now I need that whole lot again. Because he's very much louder. Sha. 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 Kuchukua. Eka. Tena ziwa. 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 Wa. Wa. Tena. Wa. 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 Njiwa. Yule ndege. Njiwa. Wa. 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 Wa, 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 na shimo. Shimo. Wa, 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 na mto. Mto. Mto, mto bubu. Mto. Mto duze gire kududu. Unajua kiyo jojua hiko hindudu tofauti kose kwa sita amunese alafu heu hikse mwa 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 tembo tembo mwa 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 Mwa, mwa. Mwa, mwa. Mwa, mwa. Mwa, mwa. Is that right? Yeah, I just thought he was making noise. Yes, so we might just have that hold it again. Mwa, mwa. Mwa, mwa. Mwa, mwa. Mwa, mwa. Mwa, mwa. Ntama, kwa juma. Ntama. Wang, wang. Wang, wang. Wang, wang. Wang, wang. Wang, wang. Tina? Oh. Wang, wang. Thank you, that was the second speaker again. Kidonda. Wa, wa. Wa, wa. Wa, wa. Wa, wa. Wa, wa. Mapofu? Pofu. Yule niya mapofu. Wa. Kwa, kwa. Tina? Kwa, kwa. Kwa, kwa. Kwa, kwa. Kwa, kwa. Kwa, kwa. And that was the first speaker twice. Oh, Tena.
No, it's okay. It's okay. No, no, it was just me making a note. Gina. Gina. Qua. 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 Now, Mzizi. Ling, ling. Ling, ling. Ling, ling. Ling, ling. Ling, ling. Now, Nyoka. Ling, ling. Ling, ling. Ling, ling. Ling, ling. Diki, diki.